Tigo tumefika sehemu ya kwanza. Dereva. Mzigo ufika kwa mzee Marubadu magorofani. Kama nilivyokuelekeza nusu saa wewe hapa. Nimekupata vizuri basi kwa mzee Marubadu magorofani. Na na uhakika hutapotea. Sio na sasa ushafika. Eh. Wa! Ushafika basi sio na shaka. Mana mana kuuliza. Kuuliza njoo kuelekeza buku mjini hapa kuna vya bure. Kwa mzee Marubadu wapi? Nyosha moja kwa moja, usiende kushoto wala kulia. Mtie buku jero. Narudi. Eh? Narudi. Muangalie kwanza. Ndio bosi. Ndio naingia. Nimeshafika. Nimepotea. Kutoka Lindi hadi Samonge, Ukerewe mpaka Rombo na kila kona ya Tanzania. Tigo tumefika. Nunua line ya Tigo leo, ufurahie kuwasiliana na ndugu, jamaa na marafiki ukiwa popote pale Tanzania.